Sikia ya Nduru, masaa ya saa moja hapo, kulikuwa saa moja na nusu. Tukatoka sisi tukaenda. Saa hiyo ndio nilisikia ni mtu wangu ameenda, amechukuliwa na fisi. Saa zenye niliona viatu, vinye mama alikuja akaniuliza, "Hebu confirm kama hizi viatu ni za mtoto wako." Ndio niliangalia nikaona viatu ni ya mtoto wangu. Na nguo zake, alafu kuka yake akakuja na nguo zake. Nilikuwa nimetuma mtoto mwingine sasa. Mtoto wangu saa zenye aliona hao wengine washatoka, akatoka na wao. Fisi zimetukulia watoto na tumechoka. Usiku wa jana kitu saa moja na nusu, kuna place inaitwa Flats. Ilichotoa mtoto kwa mkono ya brother yake, katoto kadogo akinunua kwa duka. Ikamchomoa kwa mkono na ikamkula. Sasa tunaulizaje? Hizi promises tunapewa na serikali ni tutavumilia kuzika watoto wetu pieces, hata si mwili pieces hadi lini? Wakuje watusaidia watoto wetu na sisi wenyewe, mama amekuliwa, baba amekuliwa. Sasa tumesema leo tumechoka. Kufikia hapa sasa tulipo ni zaidi ya watu 27 ambao wameuawa na fisi katika Juja constituency mzima, na haswa wodi ya Wetevi yenyewe. Kati ya hao wote 11 ni watu wa hapa, na hapa ndio wodi yangu mimi mwenyewe. Ninaumia na ninahusunika na ninaungana na wale wote wanatetea hii maneno, kuambia vyombo vya ulinzi hatujaridhishwa na kazi yao, kwa hivyo washughulikie hii, na haswa wale watu wa KWS. Mana pia fizi biskuiti yao watu wa gemu. Wanasita, wanasema hizi zimekuja, sio hiyo zinakurana. Hiyo inakurana kama wanaijua kwa nini waiodoi, na wamesema hiyo mara mingi sana, hata sio mara tano ama kumi. Nilikutana nayo siku ya Jumamosi saa 12:03. Nilikuwa napeleka maziwa. Ilikuja ikatokezea mahali nilikuwa naenda kupiga kona. Watu wa pikipiki ndio walinisaidia. Na hakika hiyo haikuwa na uoga. Ilisimama na ikaniangalia. Hakika nilishikwa na kitetemeko, nilianguka, nilisaidiwa na hao watu wa pikipiki. Walitoka kwa pikipiki wakapika hiyo iti na mawe hadi ikateremka. Sasa sisi tutafanya nini? Leo kama saa 3 tumekuwa na mkutano na watu wa officers kutoka KWS, na tumeongea na hata tukaongea na familia ya mwadhiriwa ile mtoto ambaye aliweza kufa kuaga jana, na kwanza tukawaambia pole sana, na wakakishiwa ya kuwa hii mafisi yote ambayo iko hii area yetu ya Juja, watu ya KWS wataweka mikakati yote kuona ya kuwa wameondolewa kutoka hii area ya Juja. Ukweli ni kuwa sio kawaida fisi kukula watu. Hata hii ni kitu ambaye imestua kila mmoja wetu. Lakini kwa ukweli inaonekana kuna ugonjwa ambaye imejitokeza inaitwa rabies, ambaye inakuanga ya umbo, lakini kama imeshika hivyo fisi, na ndio amekuwa hatari sana. Kwa sababu kutoka zamani fisi haijulikani kwa kukula watu. Kwa hivyo ni kitu ambaye hata watu ya KWS imekuwa ni mara yao ya kwanza kukutana na kisanga kama hii. Nikiongezea niseme nimeweza kuongea na washikadao viongozi kutoka pande za Eastern, na wameahidi ya kwamba watatuletea mitego ambayo tutaweka pale pahali tunafikiria fisi anaweza kuwa akiishi, na tuweze kukamata hawa fisi kupitia yale mitego ambayo tutapewa. Mimi ningeomba wakaazi wa Juja, ukikutana na mtego ambao umewekwa nyama ndani, na waomba kwa heshima, msikubali kuguza ule mtego, msikubali kuguza ile nyama, sababu itakuwa ni sumu. Itakuwa imewekwa sumu ambayo ni ya kuua fisi, na ukiona sumu ambayo inaua fisi inaweza kuua pia binadamu. Kwa hivyo ukipata nyama yoyote ambayo imewekwa pahali, usikubali kuiguza. Tunaendelea kuindana na hizi fisi mpaka zifike mwisho. Nataka ugomvi.
Thank you.
Adosha do ni de mona do ni de wa muthara mudio ni de wa muthara jita wa moi ni makaiwa mutego pai ni ukamo na makiyokuwa ma mutego ye tito gwara ikano ko mo simwa age de kwa di pai adu ma request kai da dios do de da ko ne na ke gari wa di ko ya ti jira o kana ti a ko ni bodi di mo ke ma ni to di